bismarahman rahim asalamu alikum warahmatullah wabarakatuh alhamdulilah rabi alamin walaibatu lilmutaqin wala udwana ila ala lalimin waslatu wasalamu l rasulillah wl lih wsabih ajmain amabad baada ya kumshkuru allah tabaraka wataala na kumtakia rehma mtumi wetu muhammad sl wasalam tunamshukuru allah subhanahu Ta'ala ambaye katukutanisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki ambacho kinachozungumzia masuala mbalimbali ya ndoa tulizungumza katika vipindi vilivyotangulia kuhusiana na masala ya talaka na leo insha allah mwenyezimungu akipenda tutazungumza uh, jambo ambalo linama, linafanana na talaka lakini sio talaka nalo ni jambo la khulu khulu maana yake ni ni, ni, ni ni kutenganisha au ni kujitoa katika jambo hiyo ndio maana yahuluu na hapa imetafsiriwa kwa kusemwa kwamba uh, furqa ni, ni kutenga, kutengana, kutengana baina zaujaini baina ya wanandoa ala ciwadhin eh, tadfauhu lmara kwa kiwango ambacho uh, kinachotolewa na mwanamke lizaujiha kumpa mume wake uh, bialfadhi mahsusa kwa matamshi maalum ambayo yanayotumika katika khulu. kwa hiyo kwa nini wanachuoni mara nyingi baada ya talaka wanataja mlango wa hulu kwa sababu uh, kinachokusanya baina ya talaka na hulu ni ule utengano baina ya wanandoa kwamba talaka inayomtenganisha mume na mke na vile vilevile uh, hulu inamtenganisha mume na mke lakini uh, utengano wa, wa kutumia wa, wa hulu maanake ni lazima mwanamke atoe uh, kiwango cha gharama ambacho anakitoa kumpa mume wake kwa ajili ya kujikomboa au kwa ajili ya, ku, ya kujiacha kwa hiyo hii ndio inayoitwa khulu. na swala la khulu katika sheria uh, li, lipo na limeelezwa uh, ndani ya qurani na likaelezwa pia uh, katika hadithi za mtume wasallam katika sunna tukianza na qurani wa Ta'ala anasema fain khiftum anla la hudud hududallah ikiwa mtachelea au mkaogopa kwamba Ha, hamtasimamisha mipaka ya Mungu au dini ya allah au sheria ya allah katika mahusiano yenu ya ndoa e, fala junaha alayhima hakuna a, tatizo kwa wote wa, wawili fi maftadat bihi kwa kile ambacho atakachokitoa mwanamke kumpa mume wake kwa ajili ya kujikomboa hapa, a, shiria, a, zimgu, kwa hiyo hapa sheria mwenyezimungu wa Ta'ala anatueleza kwamba mwanaume na mwanamke ikiwa wataofia kwamba hawataweza kusimamisha eh, mipaka ya mwenyezi Mungu sheria ya allah katika maisha yao katika mahusiano yao ya ndoa basi mwanamke eh, akataka kujitoa hakuna tatizo akiwa atarudisha gharama ambazo alizopewa za mahari na mume wake hii ni katika hadithi ama ama hii ni katika Quran. ama katika qurani hadithi uh, mara nyingi wanachuoni wanatulia hadithi ya mke wa sahaba alikuwa anaitwa thabit ibn Qais aliyekwenda kwa mtume Sallallahu alaihi wasallam huyu mwanamke akamwambia ya rasulullah ewe mtume mungu thabit bin qais mume wangu thabit bin qais ma aatib alaihi fi, eh, fi, fi khulqin wa dini simlaumu katika tabia yake njema na dini yake simlaumu kabisa Laki, walakinni lakini mimi akrahu lkufra ninachukia kukufuru na kutoka katika uislamu ikiwa e, nitaendelea nita kuishi naye mtume aa sallama baada ya kusikia maneno akaelewa kwamba huyu mwanamke hamtaki hamtaki mume wake mtume sa salama akamwambia e, at, e, asema aturidi, atarudina alaihi hadikatahu je utamrejeshea bustani lake ambalo alilokupa a, kama mahari yani yule mwanamke akasema ndio mimi niko tayari kumrejeshea mahari yake yani bustani lake salama akamwita thabit akamwambia aqbal lhadiqa kubali bustani yako wataliqha tatliqa na umuache yani uachane naye kwa kwahiyo e, masala ya khuluu ni masala ambayo yapo katika dini na sababu kubwa ya huluu ni mwanamke kumchukia mume wake au mapenzi ya yule mwanamke kuisha E, katika hali kama hiyo mwanamke anayo nafasi ya kujihulou na hii ndugu zangu katika imani ni moja katika alama zinazoonyesha uh, dini yetu ya uislamu kwamba ni dini sahihi kwamba wakati mwingine mwanamke anaingia kwenye ndoa ndoa inakuwa moto ndoa inakuwa haina yani athari kwa mwanamke badala ya mwanamke kunyoka kawa vizuri ndio kabisa akawa anapata matatizo na hakuna matatizo makubwa ambayo mwanamke anayapata katika ndoa kama, kutoku, kama kumnyima mme wake haki zake au kuto kumtekelezea haki zake au kuto kumtii haki zake yani katika hali kama hiyo mwanamke anakuao katika jaanam asilimia mia, mia lau kama akifa hajatubia hiyo mwanamke ambaye ana busara eh, kuliko kuendelea kuishi hivyo ni bora akajitoa ili kuweza kuwa huru zaidi na mwanaume ambaye ana ana, ana ilmu, anafahamu E, katika hali kama hiyo anatakiwa kumpa uhuru yule mwanamke aweze kujiuluu ili asipate asi madhambi kwa sababu inatokea hitan anaweza kuingia katikati akamshawishi yule mwanaume kufanya makubwa zaidi jambo ambayo linaweza ikampelekea mwanaume kuishi ndio haya mnayoyasikia kwenye mitandao mwanaume kamuua mke kamchoma kisu kampiga nyundo kamchoma moto mambo mbalimbali ni matatizo na figisu ambazo ziko katika maisha yao ya ndoa jambo ambalo lau kama wangechukua maamuzi kama dini na virusu mambo yangekuwa rahisi kabisa mwanamke amtaki mume toa mahari yake basi ishi maisha yako na, na mwanaume hutakiwi basi kubali kwamba hutakiwi kwa sababu wanawake sio mwanamke mmoja dunia nzima dunia ina wanawake kibao kwa hiyo huyo hakutaki lakini utapata ambaye anayekutaka kwa nini ungangane kwamba mi simwachi ni mkomboe hamna kukomoana sana tutajiongezea presha ugonjwa wa sukari na stress nyingi mwisho utaingia katika kwa nini yote haya jamani kwa nini mwanamke akutaki akutaki tu basi hachana naye nenda tafuta mwanamke mwingine mwanaume e, hutakiwi hutakiwi tu sio mwisho wa maisha yako nenda utapata wanawake milioni ambao watakokuwa wako tayari kuishi na wewe kwa hiyo mi nadhani ni busara mwanamke ukampa fursa akaenda mwenyewe akajiangaikia iwapo kama mwenyewe anasema hayuko tayari kuishi na wewe kama alivyofanya huyu mwanamke na mnaona busara ya mtume allah alaihi wasallam alimuuliza yule mwanamke sasa wewe humtaki mume wako mahari yake utamrudishia yule mwanamke akasema e, mimi niko tayari kumrudishia katika riwaya mwanamke huyu alisema hata kama angetaka bustani mbili pia ningemlipe ningemrudishia Umuona. kwa hiyo e, mtume akamwita Thabit bin Qais akamwambia sasa bwana e, mke akutaki na ile jambo la kawaida kubali bustani yako na achana naye basi thabit akarudisha bustani yake na akamwacha yule mwanamke e, taraka moja na ile taraka ni taraka ni taraka ya khulu na ndugu zangu katika imani e, tukiendelea na baadhi ya masala ambayo yanaambatana na, na mlango huu wa khulu ni kwamba e, hu, ah, hukumu za hulu hulu ina hukumu mbalimbali na mwislamu ni lazima azijue na hasa mlango kwa wanawake ni ni classic kabisa muhimu very important wenyewe wanazosema ni muhimu wanawake wajue wajue huu mlango kwa sababu wengi wanauliza kuhusu hulu na nini sasa uh, hulu ina hukumu zake miongoni mwa hukumu zake jambo la kwanza kabisa analhulua ni kwamba hulu jaizun lisui lishra inajuzu mwanamke kujihulu iwapo kama maisha yatakuwa ni mabaya maisha yatakuwa ni, ma, ni, ma, ni machafu hakuna upendo baina ya wanandoa hiyo katika hali kama hii mwanamke inaruhusu kujihuluhu wala yaqau illa biiwadhin malii na hulu haitimii mpaka mwanamke atoe e, mali ambayo aliopewa katika mahari yake amrudishie mume wake hiyo ni ya kwanza hiyo ijulikane kwamba ni, ni halali inajuzu lakini kwa sharti mwanamke kutoa mahari aliyopewa na hapo ndipo unapoona ufaida ya kuolewa mwanamke mahali kidogo yanapotokea matatizo kama haya inakuwa ni wepesi kwa mwanamke kurudisha ile, ile mahali ambayo aliyopewa na hukumu nyingine ya pili ni kwamba la yaau min airi zauja e, asema a, haitokei hulu e, kwa mwanamke au mke ambaye e, gairu, e, b, b, la, la yaau haitokei min ghairi zauja rashida kwa mwanamke ambaye asiyekuwa na utambuzi bimaana kwamba kuna wanawake wengi wanakuwa uh, ni wadogo mwanamke ambaye anaolewa ni mdogo labda uh, mnaweza mkashangaa miaka mitano, miaka sita, miaka saba. طبعا inajuzu mwanamke kuolewa akiwa ni mdogo lakini haijuzu eh, baada ya kuolewa akiwa ni mdogo alafu akabidhiwe kwa yule mume wake la haitakiwi inatakiwa kwanza kabisa mwanamke anapoolewa akiwa ni mdogo mtoto mdogo labda wengine miaka 4 5 6 7 katika hali kama hiyo mahakama ya Kiislamu lazima ingilie kati kuangalia je huyu aliyeozeshwa ni nani sijakuwa pengine ni mzee ambaye labda na mali zake hiyo wazazi wanamuozesha binti yao kwa sababu ya pesa mona hilo la kwanza lakini jambo la pili mahakama lazima ingilie kati kwa sababu asijekakabidhiwa yule binti na udogo wake kwa yule mwanaume ikatokea maharibifu zaidi kwa hiyo kinachotakiwa baada ya ndoa yule binti atakuwa katika milki ya wazazi wake kwanza mpaka atakapofikia kwamba iki kipindi sasa ni kipindi uh, salama kwa ku kwa kwenda kwa mume wake kwa hiyo kwa atapelekwa sasa yule binti kwa mume wake na ile jambo hali tatizo linajuzu kabisa katika taratibu za dini yetu ya uislamu binti anaolewa akiwa ni mdogo na baada ya kuolewa akiwa ni mdogo analelewa na wazazi wake na yule mwanaume anatoa matunzo na baada ya hapo akishakuwa umri wa kuwa na mume wake sasa wazazi wake wanamwandaa na wanampeleka kwa mume wake na hii ndio maana mwenyezimngu Ta'ala katika surat talaq ameeleza walla ya isna min almahidh min nisaikum in irtabitum iddatuhunna thalathat ashhur na kisha akaeleza wallai lamyahidna na wale wanawake ambao hawajapata hedhi sasa wanawake ambao hawapata hedhi ni wanawake wa sampuli mbili sampuli ya kwanza ni mwanamke mzee ambaye ana umri mkubwa kwa ile hedhi imeshakatika na sampuli ya pili ni mwanamke mtoto mke mtoto ambaye hajapata hata hedhi mwanamke ambaye hajapata hedhi atakuwa na miaka mingapi lakini Mwenyezi Mungu anasema kama mtawaacha wanawake ikawa kwamba ni wadogo hawajapata hedhi basi wakae eda miezi mitatu tutazungumza hayo ata uh, hukumu za eda pindi tutakapofikia utakapofikia kwahiyo eh, mwanamke huyu ambaye anayetaka kujihulu au ni mwanamke ambaye ni mkubwa anaelewa anaelewa amebaligh eh, kisha sema kwa sababu mwana mtoto mdogo ambaye ikawelewa la tamliku hamiliki e, alahalia hana, hana maamuzi ya kufanya chochote kwahiyo e, hulu mtoto mdogo hawezi kufanya kwa sababu hajui chochote lipi kwa hiyo hulu inakubalika kwa mtu mzima ambaye anajua nini anachokifanya hukumu nyingine ya tatu katika hukmu za hulu idha rajulu mraata mwanamke mwanaume anapo anapokubali hulu ya mke wake uh, maa mara bidhalika amra nafsiha mwanamke mwenyewe katika kipindi hicho sasa anakuwa anajimiliki mwenyewe yani mfano mwanamke amefanya khulu baada ya kumalizika ile khulu yule mwanamke nd anakuwa anajimiliki mwenyewe. yani hayuko chini tena ya mamlaka yamume wake wa zamani auko chiniyake walamybalizauji lyha min sulan mwanaume aliyekuwa naye hana mamlaka tena wala rujt lahu na wala si halali kwa yule mwanaume kumrejea tena yule mwanamke taban kumrejea tena hapa ruja inayokusudiwa ni ile kwamba eti anaweza kamrejea hakuna hulu ikishapita imepita hamna tena hamna kurejea wakitakana tena warudi warudiane tena wanarudiana kwa ndoa mpya wanachumbiana upya npelekwa posa kisha mahari kisha ndoa halafu ndo wanaishi na uh, khuluu si lazima kwamba mpaka mwanamke aolewe tena maanake wanaweza wakaachana siku mbili tatu wiki mwezi miezi miwili wakatakana tena wakaona la tulikuwa tumefanya vibaya bwana uh, kisha wakataka wawe pamoja ni lazima iwe ni kwa ndoa mpya wafunge ndoa tena uh, upya kisha hukumu nyingine ya, ya nne ni kwamba la yulhaqu lmukhalia uh, talaq asema uh, au vihar au ila athna idatha min zawjiha alladhi halaha lianaha tasiru ajnabiyatan n asema e, mwanamke ambaye aliyejihuluu hana hukm za mwanamke ambaye aliyeachwa talaka aliyeachwa ali kwa talaka au aliyeachwa kwa zihar au aliyeachwa kwa ila wakati wa eda yani hukmu za mwanamke ambaye amekaa eda ya kupewa talaka ni tofauti na hukmu ya mwanamke ambaye amekaa eda kwa sababu ya kujihuluu kivipi kwa sababu mwanamke ambaye amekaa eda kwa sababu ya talaka au kafanyiwa ila ila ni mwanaume kumsusia mke kwa sababu ya makosa ambayo ameyafanya ili ajirekebishe hiyo inaitwa ila na taban pengine tunaweza tukaizungumzia uh, katika darasa letu na au mwanamke kafanyiwa vihar vihari ni mwanaume kumwambia mke wake wewe ni kama mama au wewe ni kama dada akikusudia kwamba hawezi kumwingilia an yani kumwingilia kwake mke wake ni kama vile kumwingilia mama yake au dada yake hii inaitwa dhuhar na, na imeelezwa katika sura mujadala na eh, hukumu zake ni tofauti na hizi kwa sababu mwanamke ambaye amekaa eda ya talaka na eda ya ila na eda ya dhhar mwanaume anatakiwa ampe matumizi na mwanamke huyu anatakiwa aishi kwenye nyumba ya mume wake lakini mwanamke aliyefanya yeye baada ya huluhu anaondoka kwa sababu mume tena hana mamlaka naye lakini pia si wajibu kwa mwanaume kumpa matumizi yule mwanamke ambaye kajihuluu ha, haruhusii kutoa yale matumizi yaani sio wajibu kwake tofauti na na mwanamke ambaye kaachwa kwa eda kaachwa kwa talaka au ila au veha vile vile ndugu zangu katika imani miongoni mwa ya yajuzu lkhului fi lhaidhi tuhuri yani khulu haina muda maalumu inajuzu kufanya khulu wakati mwanamke ana yuko katika, katika periodi yake Na inajuzu mwanamke kujihuluu akiwa katika tahara ambayo alioingiliwa ndani yake yani bimaana kwamba hamna khuluu ya kibida wala ya wakati wowote mwanamke akitaka kujihuluu anajihuluu hii ndugu zangu katika imani ni katika mahasinu dini lislami ni katika mambo ambayo yanaufanya uislamu uwe juu uislamu uwe na thamani uislamu uwe una, una, una ni wenye kulinda maslahi ya wanadamu kiasi kwamba eh, hamna kudhikiana jamani katika maisha ikitokea imetokea basi maisha yanaendelea pia miongoni mwa hukumu za hulu ni kwamba yajuzu ala rajuli eh, eh, yahrumu yahrumu ni haramu ala rajuli kwa mwanaume an yudhi wa wayamnauha huquqahu hatta yttaruha ila, eh, uh, ila khuli binafsiha asema ni haramu kwa mwanaume kumdhikisha mwanamke kumpa dhiki mwanamke kumtesa mwanamke kumnyanyasa mwanamke eti ili aweze kujikuluu kwa sababu akishaamua ina maana uh, mahali yake itarudi kwa hiyo mwanamke mwanaume anafanya ujanja wakumpa wa kumwadhibu kumtesa kumnyanyasa mke wake ili aweze kujihuluu na pesa zirudi na hii ni haramu na hii ni haramu na mwenyezimungu subhanahu wataala pia amezungumza katika qurani pale aliposema wala, wala tadhuluhunna ta msiwadhikishe wanawake kuwanyanyasa na kuwatesa litadhhabu bibadhi ataitumuhunna ili mweze kupata kile ambacho mlichowapa katika wakati wa kuwaoa yani mahari asema ila anyatina bifahishati mubayina isipokuwa kama watafanya maovu ya wazi uhuni wa wazi eh? Eh, watafanya mambo machafu ambayo yako bayana kabisa katika hali kama hiyo eh, mnaweza mkafanya hivyo na jambo lingine miongoni mwa hukumu za hulu ni kwamba yukrahu karaha lilmara kwa mwanamke wayuhdhar alayha na anatakiwa atahadharishwe mukhalaatu zaujiha maa istiqamati alhali wa duni sababin yaktadhihi ni, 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 ni makosa kwa mwanamke kujikhuluu kwa mume wake e, katika hali ambayo maisha yako sawa mambo yote mazuri lakini pia yule mwanaume mashallah ni mwanaume ambaye ni mutadayin ana dini alafu e, mwanamke aka akakurupuka tu na kusema mimi nataka ni simtaki huyu mwanaume ni makosa lakini sio kwamba haijuzu yani inajuzu kujikhuluhu kwa sababu na bila sababu. Taba, yani, yani, haki ya sababu ni haqi ya mwanamke kwa hiyo tunasema kwamba huluu ni haqi ya mwanamke na talaka ni haqi ya mwanaume na hii imekuja kuonyesha kwamba dini yetu ya uislamu ni dini imekuja kulinda maslahi ya jamii na maslahi ya wanadamu kwa sababu katika dharuriyat lhams katika mambo makubwa matano yaloletwa ya na dini yetu ya Uislamu ni hifdhu anafs ni kuitunza nafsi. kwa sababu kuna wengine wanapata viki katika ndoa mpaka wanajinyonga wengine wanaji wanakunywa sumu kwa nini unywa sumu nini dini yetu nakuta imekutengenezea milango ambayo wewe una uhuru wa kufanya chochote kwa matakwa yako kwa muda ambao haujakiuka taratibu taratibu za sheria ndugu zangu katika imani hii indio, hii ndio ilikuwa hulu lakini eh, katika hulu pia tumalizie kuna hikima mbalimbali ambazo uh, zinaletwa na swala zima la kujihuluu na miongoni mwa hizo hikima ndugu zangu katika imani ni kwamba mwanaume na mwanamke wanapochukiana hawawezi kuishi vizuri kwa kuwa hawawezi kuishi vizuri namaana wataishi vibaya na inaweza kapelekeana kudhuriana hiyo ikaletwa huluu ikiwa kama mwanaume amekataa kutoa talaka basi hulu mwanamke anatoa ana, ana, ana ombi la kujivua na anatoa mahari aliyopewa ali, na mwanamke anakuwa huru na kishakuwa huru anakaa eda ya tahara moja au mwezi mmoja tu baada ya hapo anakuwa halali na anaweza kaolewa pia miongoni mwa Uh, faida pia za za, za au hikma za, za, zi, zilizofanya khuluu iwe inajuzu ni pale ambapo uh, maisha yanapokuwa mabaya maisha yanapokuwa mabaya ikawa hishma hakuna na ikashindikana kusimamishwa sheria ya allah subhana wataala mwanaume akakataa kutoa talaka basi mwanamke pia anaruhusiwa kupitia njia ya aka akajiacha kisha fukdanu almahabba maisha mapenzi kuma, kutoweka baina ya wanandoa kama tulivyosoma hadithi ya mke wa thabit e, bn kais kwamba mwanamke ameenda namwambia Rasulullah mimi sio kwamba eti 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 thabit bn ais namtuhumu kwamba sio eti hana dini dini anayo ana msimamo mzuri lakini na, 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 na nikiishi naye nitakufuru katika uislam bimaana kwamba atanihitaji sintakuwa sinta tayari ataniamrisha sintatii hapa ni niki, nikifa niki naingia motoni Kwe, wanawake pia hebu jaribuni kuwa wangarifu katika ndoa zenu isija ukaminyana kukaa kumbe ndio kabisa unajitengenezea unaji moto wa jahannam ima mawili ukubali uishi umtii mume wako au huwe, huko tayari kumti mume wako mnagombana kila siku na nini jaribuni kutafuta njia ambayo itakuwa ni bora ya kuachana ili kuweza kupeana salama na amani kwa hiyo ndugu zangu katika imani hizi ni, moja, hizi ni, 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 ni faida na hikma ambazo zimeletwa na sheria ya mwanamke Mwenyezi tunamwomba Subhanahu wa Ta'ala ajaze mapenzi baina ya wanandoa waweze kupendana waweze kuishi kwa amani walee watoto wao vizuri e, dini ya uislamu inapendeza sana inapoona wanandoa wanaishi kwa amani na sheria imeweka taratibu kama hizi ili kujenga e, kujenga usalama baina ya wanandoa ambao wanaishi maisha yao ya dunia fursa ambayo walioipata katika dunia wakiwa wakiwa salama mpenzi mtazamaji ni kualike tena katika kipindi kingine ambacho kitakachokuja tuko katika mtiririko wa vipindi vinavyozungumzia maisha ya ndoa taratibu za ndoa sheria za ndoa katika uislamu usiwe mbali inshallah, llah karibu sana katika kipindi kingine hadha wallahu alam Sallallahu ala nabina muhammad waala alihi wasahbihi ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu